hasa wanadamu wakorofi ati humu baina nyinyi na mimi kuna wenye paka, wenye mbwa, hao ni afadhali, tasema ni hayawani wa Mungu. Utapata mwanamume ametupa jibwa na mke jikorofi amelitia ndani ya nyumba. Maulizana hata lifukuza lini korofi hili. Ajabu, mkienda mkirudi wa mbwaga mtoto. Mkienda mkirudi wa mbwaga mtoto. Mpaka mwisho mwashindwa kujizuia, sasa mamuuliza Sheikh, bebe watu lalamikia huu mwanamke ni mkorofi, mbona mwendelea kuzaa tu? Ah bwana, shajaliwa bwana, roho zataka kuja bwana, tafanyaje? Tafanyaje? Jizuie. Basi afadhali huyo utapata mwanamke fahari ya mtoto wa kike na pesa zake. Kwenda kutukua ji mwanamume halina mbele halina nyuma, amelitia nyumbani, hulilisha, hulivisha, mpaka maji ya kutamba pia kalinunulia yeye. Hilo hali wakeri, mwasema kila moja hula riziki yake. Makerekana huyu aliwaonesha ana twiga. We, unamtia mdomoni mtoto wa watu. Kuna mpaka anaofuga mashetani humu, hamuyazungumzi. Makerekana huyu mwenye wanyama wa pori. Wale twiga wakifa, ni hiyo midomo yenu.